Mwaka 1999 nimejoin UNICEF sub office Mwanza. Takriban ni miaka kama 20 hivi niko ndani ya UNICEF. I'm proud of UNICEF kwa sababu ninaona vitu vingi ambavyo nimefanya ndani ya shirika kuhudumia watoto katika kiwango kizuri. Ilikuwa nimefanya kazi katika camp wakati ya crisis ile ya mauaji ya Burundi na Rwanda hii ya mwisho. Kwa kweli ilikuwa kitu kizito kwa sababu tulikuta kumelipuka ugonjwa wa cholera. Wanaharisha watoto, kitu kingine kinatisha kwamba wengine watoto walikuwa wanapata athari wanakufa. Lakini nashukuru kwamba tulifanya kazi kwa nguvu zote. Tulifika mahala tunatendesha magari kwa kilomita 400 kwa siku moja. For 30 days you're driving the car like that. For that long, rough road. Kwa kidogo ilikuwa ni kipindi ambacho siwezi kukisahau. Nimepata kujua rights nyingi za watoto ndani kiwa ndani ya UNICEF. Kwa hiyo nimepata experience kubwa ya kulea familia yangu nikiwa UNICEF. Nijajivunia shirika langu kufikisha miaka 75 ya UNICEF. Nimetembea sehemu nyingi nikiona ufanisi wa kazi ya UNICEF jinsi tunavyofanya. Katika kiwango cha juu kabisa. Kwa mipango inayokuja mbele, tutakuwa bora zaidi katika kuwafikia wale ambao tumekusudiwa kufanya nao kazi.